Nilikuwa kwa nyumba usubuhi na nikasikia majirani wakipita wakisema twende tukaita Mama John kwa kanisa. Twende tukaita Mama John kwa kanisa. So kawaida mimi nikatoka kuuliza John nini ameshikwa tena? Nikaambiwa hapana ajeshikwa amepelekwa na mto. Hapo na hapo tukasema acha tufuate twende kaangalie kwa mto mahali ameangukia. Tukapata vijana wakatuambia John ameenda hivyo na maji, tumejaribu kumshikilia lakini akatuzidi akaenda na maji. Sisi tumemwona huko mbali akienda. Sisi tukaamua kama wamama jirani twende police station tukatafute usaidizi pale. Tukaenda Jogoo Road police station tukaripoti. Lakini tumambo tukipata mwili ndio twende tuambie ndio wakuje wafanye kazi ya polisi atikupiga picha fasalie tushaona mwili. Na hata wasaidia tujaweza kuona ule mwili wa kijana wetu. Tumetoka kutoka Bahati, tumeenda mpaka Kiambio. Na vile tunauliza tu wengine wanatuambia kuna mwili imepita, wengine wanatuambia hatujaona, lakini tumefika mpaka Kiambio daraja zote mbili. Maji ujaa mpaka juu ya bridge, hata inakuwa ni ngumu sana watu kupita. Lakini ile usaidizi kubwa tulikuwa tunaomba kwa leo ni tupate rescue team, watusaidie tuweze kurescue hata kama amekufa, lakini tuweze kupata kwa mwili wake hata kama ni leo tu tuone mwili wake tukiona tutafurahia.